Madiba njia ya katikati. Yani pale wamejaribu kumcontain apite katikati kama unavyoona, yani watu wote watatu wamekaa ku wawili wa pembeni wana anticipate kwamba wapi anapokuwa anapita. First basket for Vijana Queens, 4-2. Shen JKG, Tate Jessica. Pija na bao ule. Shughuli imeanza. Wela. Shot. Yes! 4-7. Jaribu crossover. Safi kabisa. Na kwenda tena lakini basket. Continuity ya Jessica. That offense pamoja na defense. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho natotarajia kukiona kwa coach Ashraf. Na kitu kingine kwa upande wa JKT na fiti zote mbili. Naweza nikazungumzia kwenye upande wa timu ya defense kidogo, na nafasi ambayo inakuwa inabaki pale ambayo inazalisha mipira mingi. Ndio maana unaona inapelekea wamefanya hizo fouls kwa sababu wanakupa wanapata usaidizi wa kwake yeye, kwa sababu unaonekana kwamba yeye anacheza zaidi akisubiri mentality yake iko kwenye offense sana. Jaza lane zao vizuri kwamba yeye sasa hivi tumeona wanadunda mara nyingi kuelekea pembeni. Ingawa sawa, nimecheka sio kama nimefai, kwa sababu ukimwangalia mtu wa nyuma alienda kufanya foul. Tunaweza kumzibit. Na ukiangalia jinsi za kumpia kumkaba, yani apite kwa kudribble. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu, inarahisisha defense ya JKT. Huu ndio ule upande naupenda mimi. Noela ameuona. Ashraf ataenda kuambia waji Jessica 1-2. Well, diving in. Enda na chile na mbezo enza. Out of bounds. Upangaji ule liko wa kwa kwa mitipanda kwa kweli. Naema kajibu. Ushinge. Kwa uwepo wa Irene Penina anafunga kwa kutumia mfumo ule ule ambao alikuwa anatumia Irene. Na then watumie nguvu kubwa kurejea hapo. 3 point. Wow. Wow. Tumaini kaamua kwenda kufanya ambao wanapenda basketball. Hizi ni zile highlights Everest. Nini zilizoweza kumfanya Tuku kuweza kudumbukiza mipira hiyo? Ni utayari kwamba vile ulipokuwa umeona, ni ingawa ni haba mipira mitatu inafika kuja. Kama ataendelea kupasi wanachezaji wa JKT kwamba yani wamekuwa wametimia katika kupasiana sana. Wing. Sa step up. Rebound. Color is a bit of foul here. Vijana. Oh. Amerudi sasa. Naona kwamba kuna kazi pale kapoto baadaye. Sasa unaona kama hivi ndio anagoma kucheza lipi. Ndio hicho ambacho kimetokea. Ukiona kisa kuzunguka kwenye mguu. Spin. Everest. Kilometer 10.